niliona nimetumiwa barua ya kwenda kotini kwa sababu ya shamba ambalo kanisa liko. Hili shamba nilipata kutoka kwa Central Bank miaka 18 iliyopita. 20. Nikanunua, nikakopa pesa kwa Equity. Nikalipa, kwanza niruhusiwa 32 million, baadaye wakabadilika, wakaenda wakasema 42. Wakaweka Kenya Gazette, niko na hiyo paper. Basi tukakaa mpaka Kenya Gazette ikaisha. Ndio nikaenda sasa nikaanza kulipa hizo pesa, Equity wakalipa. Nikachukua title, niko nayo. 2020 nikaitwa na CS Macharia. Akaniuliza hii shamba serikali inataka kujua ulitoa wapi. Wakaniuliza ulipewa na Bishop Margaret. Maana kuna wakati ilikuwa inakanyagwa na City Council, Margaret alikuwa anafanya kwa lands, akaja akanitetea. So walifikiria ni Margaret alinipatia. Nikamwambia hapana, mimi nilinunua hii shamba. Okay, wakaniuliza do you have papers? Nikatoa hizo papers zote nikapatia Macharia na mtu wa City Council wa kwa baadhi wakati huo. Wakati waliona zile papers wakasema we are sorry we don't have this in our records. Apostle weenda, ilikuwa na wakati wa corona. Weenda kama tuna anything tutakuita. Tangu siku hawakuniita. So juicy ndipo nikaona wameenda kotini kwamba niligrabu shamba. Saa zingine ujinga wa watu ni mbaya kwa sababu mimi sifanyi kazi kwa lands. Mimi sifanyi kazi kwa City Council. Mwenye kutengeneza title D si mimi. Haya, mwenye kupeleka title niruhusiwa na Central Bank. Nao Central Bank hiyo land ilikuwa ya benki nyingine. Ilianguka, Central Bank wakachukua, wakauza. Sasa kama kuna any question ya kuiba, basi washike Central Bank na washike hiyo Finance Bank. Sababu dio na washike mwenye land, ule mwenye kutoa title D. Let us go to the point. Mimi sitengeneza title D. Ni serikali inatengeneza title D. Iko original title D. Ukienda utasearch iko. Ukienda kwa City Council iko. Iliwekwa kwa Kenya Gazette. Hakuna mtu alipinga. Hii mambo ya nimeiba imetoka wapi? Kuna watu in the government, I will say this clear. I'm 71 years. Ambao wanataka kuhujumu wakitumia government. Take this note. Wanatumia government wahujumu huko chini. Na wanapiga kanisa. Lakini si hii watapiga. Hii ilienda. Kwa sababu niko na rights zote. 42 million that time ilikuwa a lot of money. Tukalipa. Nikaona wamelete ka plan ya kujenga Tatu City. Yangu mimi haikuwa kwa hiyo mchoro yao. Walikuwa wameitenga. Kwa hivyo mimi walipoweka mimi siku respond. Walitenga yangu, barabara ilikuwa impitia hapo katikati. Kwa hivyo mimi yangu haikuwa kwa hiyo. From that time hakuna mtu aliniuliza. Mimi nasema hivi. ICC, land, Central Bank, koti, wote ni government. Wote ukienda the head of the day ni government hands. Wote ni mkono wa serikali. Sasa mimi hii ni kanisa. Na kama Mungu anaweza akarobu kakota, nauliza hivi, one day one time kutakuja mtu hapa Kenya, mfalme moja, ambaye atataka kujua hizo 50 10,000 20,000 acres mulitoa wapi? Kama hii kanisa kenyewe kanakula watu. Nimekasirika. Wacha niende. Nimesema hivi, nimeleta makaratasi yangu kwa wenyewe nilinunua. Na kama mnataka nyinyi kama government na whoever, njoo mniambie na wauzie. Nataka 200 billions mchukue kwa njia ya kuongea sababu nilinunua kwa government.